Tukiwa bado kwenye masuala ya elimu, wanafunzi wa shule ya Kasipul Kabondo kutoka ama wenye uhitaji mkubwa walifurahishwa na mpango wa kifedha na uwezeshaji kupitia nyenzo za elimu na miradi ya kujenga uwezo. Wakati wa hafla hiyo iliyoandaliwa na wakfu wa Kwame Otiende, viongozi wa mtaa ama mitaa sehemu ya Kasipul na wanafunzi walisisitizwa kutumia vizuri muda wao sehemu wakiwa shuleni kwa ajili ya kuinua elimu yao. Education is very important, and this is one of the reasons why we have focused on this bursary. We hope that this will be an impetus for you to work even harder in school. Currently, this is the first bursary that we've issued formally. Like I said, we've done it before, and we hope this will be something that we'll be doing twice a year. This bursary, we appointed 10 people, two from each of the 5 wards. These were the individuals whom we mandated with going out to identify these recipients of the bursary. Education, as was said by one of the persons who presented here before, is something that is very important for us as a country and as a generation. And she mentioned Article 53 of the Constitution of Kenya, which gives us education as a basic right and allows the government to provide education to each and every student, each and every pupil. Wakereketo wa mabadiliko ya hali ya hewa wanataka wakopeshaji wa kimataifa wa fedha, kwa mfano benki.